Okay, karibu katika chaneli yako pendwa ya Motech App. Siku ya leo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza Mpesa Mastercard. Cha kwanza, kabla sijaenda moja kwa moja jinsi ya kutengeneza hiyo Mpesa Mastercard, ningependa tugundue au tujue nini maana ya Mastercard. Mastercard ni, tunaweza tukasema kwa kifupi, ni international card. Kadi ya malipo ya kimataifa ambayo inakuwezesha wewe mnunuaji kulipa pesa au kununua bidhaa yoyote katika nchi yoyote muda wowote. Vile vile sio katika namna pekee ya kununua bidhaa, ila unaweza ukatumiwa pesa na mtu yoyote katika nchi yoyote. Kwa hiyo Mastercard ni kadi ya malipo ya kimataifa. Kwa nini tunahitaji Mastercard? Tunahitaji Mastercard kwa sababu tunanunua vitu kutoka nje ya nchi, kwa mfano kwa kutumia website zinazouza vitu kama vile Amazon.com, AliExpress, Alibaba na e-commerce nyingine zote. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na Mastercard kwa sababu tunanunua vitu kutoka nje. Tunahitaji Mastercard kwa sababu tunatumiwa pesa na ndugu zetu waliopo nje ya nchi. Nadhani hayo ndio mambo makuu mawili. Ni katika kutuma pesa na kutuma pesa na kutumiwa pesa kimataifa. Umuhimu wa Mastercard ni kama nilivyosema. Kwa mfano mimi nanunua vitu kwa kutumia hii application inaitwa AliExpress. Kwa hiyo ili ninunue bidhaa huko AliExpress, mimi ninachotakiwa ni kufungua Mastercard ambayo ni Mpesa, kisha nitaweka kiasi cha pesa ndani ya Mastercard kwa kutumia Mpesa. Kisha hao Mpesa wenyewe wanajua wanafanyaje kuibadilisha hiyo hela ya Kitanzania kuja kuwa pesa ya kigeni. Kwa mfano hapa nikiingia katika akaunti yangu, hii hapa akaunti yangu ya AliExpress, tunaweza tukaona baadhi ya vitu ambavyo tayari nimekwisha kununua kutoka nje. Kuna baadhi ya vitu vishanunuliwa kwa kutumia hii hapa akaunti namna hii. Kwa hiyo hizi ndio faida kuu haswa za hii hapa Mastercard. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa Mastercard. Sasa tuachane na hayo, tuende moja kwa moja katika namna ya kutengeneza hii Mastercard. Jinsi ya kutengeneza Mastercard, unakuja kwenye phone hapa na click namna hiyo, kisha nabonya *150 *00. Hii ni menu ya Mpesa, tunaifahamu wote. Kisha nabofya hapo. Tunaenda tunachagua namba 4 ambayo ni lipa kwa Mpesa. Baada ya hapo tunachagua namba 6 ambayo ni Mastercard. Tuna send. Naona simu inachelewa. Tuna send. Baada hapo kuna tengeneza kadi, taarifa katika kadi, weka pesa kwenye kadi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza utabinya 1, tengeneza kadi. Mimi nimeshatengeneza, kwa hiyo haitatengenezeka, na bofya hapo. Jibu naloambiwa cannot create Mpesa Mastercard as one already exists. Kwa mimi inaniambia hivyo kwamba siwezi nika create Mastercard kwa sababu katika hiyo line tayari kuna Mastercard. Ila kwa wewe ambaye bado hauja create, utaletewa message ambayo itakuwa na namba za Mastercard na kuna namba moja inaitwa CVV. Hiyo ni kama namba ya siri
katika Mastercard usimuoneshe mtu yoyote, itunze. Alafu na expire date. Expire date ni muda wa hiyo Mastercard kuexpire. Hawa watu wa Mpesa nadhani huwa wanatoa kama mwaka mmoja kwa kila Mastercard. Nadhani hizo ndo procedure au hatua kiufupi za kutengeneza Mastercard kwa kutumia Mpesa. Nikupe tu siri kwamba kuna namba nimekuambia inaitwa CVV. Hiyo namba yani chonde rafiki yangu. Hiyo namba ni siri. Yani mtu akiwa na Mastercard namba yako, alafu akawa na hiyo namba inaitwa CCV, anaweza wa kufanya transaction. Anaweza akanunua kitu nje kama pesa ipo katika Mastercard. Kwa hiyo kiufupi, hiyo ndiyo namna ya kutengeneza Mpesa Mastercard kwa kutumia mtandao wa Vodacom. Nashukuru kwa kuwa nami toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kwa ufupi tu tumejifunza maana ya Mastercard, inafanyaje kazi na umuhimu wake na jinsi ya kuitengeneza. Nashukuru kwa kuwa nami, usisahau kulike, comment na kusubscribe. Kama una swali, weka chini, nipo hapa kukujibu na kusubiri. Asante, tukutane wakati mwingine.